The Kenya Forest Service has launched a participatory forest management plan for the communities of Ontulili, Marania, Muchene Community Forest and Ngare Forest Trust Associations. While presiding over the launch, the Deputy Chief Conservator of Forest Natural Forest Conservation, Beatrice Mbula, called for more partnerships aimed at community empowerment and conservation. Lewa Chief Programs and Partnerships Officer John Kinoti urged those present to keep growing trees as a way to mitigate the adverse climate change effects such as floods and prolonged drought. Rania, Ontulili artists ndio watu ambao ni wa mambo mengine kama ecotourism tunazidi kutia mkazo ili nyote muweze kuhusika na ecotourism. Hii misitu iko na utajiri mwingi. Na tunasema hiyo ni non-extractive use ya forest. Na tunasema hiyo ndiyo iliko na pesa zaidi hata kuliko hiyo plantations ambazo tunakata siku ya leo. Promise you as partners with our little finances we have. Tutaweza kusaidiana in equal measure through the CFS ndio tuweze kufanya kazi mzuri ambayo inaendelea. Na tunashukuru KFS kwa sababu waliweza kupeana special use license ya kufanya ile kazi. Na tunajua ya kwamba pia uhifadhi wa wanyama husaidia forest conservation.